Huenda ukawa ni usiku wa kipekee kwa jumuiya ya vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mwanza, ikijengwa historia nyingine katika duru za siasa, burudani. Umati huu umekutana hapa kuzindua bendi ya jumuiya inayojulikana Vijana Social Bendi, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango na kuendeleza tasnia ya muziki nchini. Chama, sisi emo, chama. Naam, tungo za namna hii ni tarajiwa kuburudisha, lakini ndani yake ni zenye jumbe husika. Lakini ukweli ni kwamba kazi mnayoifanya vijana ni kubwa, na sisi tunaamini moja ya sifa kubwa na malengo ya kuanzisha umoja wa vijana ni tanuru la kupika viongozi wanaokuja. Tazama, watu walifikiri vijana wa CCM watachukua viboko na wapige watu ovyo. Ni utaratibu na mpangilio mzuri ambao unafanya mambo yanyoke. Leo mmeongezwa silaha mpya ambayo ni bendi ya vijana wa mkoa wa Mwanza. Naamini mtazitumia vizuri silaha hizi kukiletea heshima chama chetu. Hatua ya UVCCM mkoani hapa kuzindua bendi maalumu ya vijana ni ishara kutekeleza na kutimiza kiu ya katibu mkuu wa CCM taifa, mwenye hamu ya kuviendeleza vikundi vya sanaa. Vijana mkoa wa Mwanza ndio watu wa kwanza kufanya uzinduzi wa bendi. Lakini bendi hii ambayo inazinduliwa leo au imezinduliwa leo ni kutokana na maagizo ya mjumbe wa kamati kuu ambayo alizungumza akisema kwamba tuhakikishe kwamba tunaunda vikundi vya hamasa. Sisi kama UVCCM mkoa wa Mwanza tuliguswa sana baada ya kuona katika shughuli za kiserikali na shughuli za chama zinakuja bendi kutoka Dar es Salaam zinakuja kupiga Mwanza. Kama kuna toti inakuja hapa, lakini haikufanya sisi kuamini kwamba mkoa wa Mwanza hakuna wasanii. Hii ni hatua pia ni sehemu ya kuendelea kutambua vipaji kwa vijana na kuwapa fursa ili waweze kutimiza malengo yao. Sudi Shabani, Star TV.